Bana ni moja kati ya mchezo wa kibabe sana, mchezo wa kukatana shoka, mchezo kumeza kwa kutanisha vigogo wa timu mbili tofauti. Ni mchezo wa mechi ya kirafiki ya kimataifa ambapo kumeza kwa kutanisha vigogo wa timu mbili tofauti, kila taifa likiwa linahitaji kuweza kuhakikisha kwamba linapambana na kuweza kujiweka kwenye nafasi mzuri zaidi usani kwenye michuano mbalimbali ambayo ikiwa inawakabili. Na hivi basi hivi sasa tukiwa tunaendelea kushuhudia mataifa mbalimbali yakizidi sana kupambana, hasa kwenye michuano ambayo kiwa inaendelea hadi hivi sasa, na kila taifa likiwa linahitaji kuweza kufikia yale malengo ambayo wakiwa wameweza kujiwekea. Lakini pia tuko tunashuhudia mechi mbalimbali za kimataifa ambazo zikiwa zinakutanisha timu za taifa mbalimbali, na hivyo basi pia wachezaji tofauti tofauti wakiwa wanapambana ili kuweza kuhakikisha kwamba wanayafikisha pale pazuri mataifa yao husika. Na hivyo basi leo hii tuko tunashuhudia mtarange mzito sana kati ya timu ya taifa ya Qatar dhidi ya timu ya taifa ya Kenya kwenye mchezo wa mechi ya kirafiki ya kimataifa ambapo unapigika vikali sana, ambapo kila taifa likiwa linahitaji kuweza kufanikiwa kupata matokeo mazuri na kuweza kujiweka kwenye nafasi mzuri sana, hasa kwenye renki za FIFA za kifootball. Na hivi basi moja kwa moja tuseme kwamba kila kitu kitakuwa shwari hasa mara baada kuweza kutamatika kwa mechi hii ambayo ikiwa inaonekana kuwa na ushindani mkubwa sana. Je, ni timu gani ya taifa itafanikiwa kupata ushindi? Ni timu ya taifa ya Qatar itafanikiwa kupata ushindi, ama ni timu ya taifa ya Kenya? Ni miongoni mwa taifa ambalo tunaona likiwa lina soka lao mara baada ya kuweza kushindia mataifa ambayo iliweza kufungiwa soka, basi mmoja wapo ni taifa hili la Kenya. Lakini hali hivi sasa tunaona wamekwisha kufanikiwa kurejea, na tunaona mambo yamekuwa ni shwari kabisa. Na hivyo basi kinachofuatiliwa ni kuhusiana na mechi mbalimbali za kimataifa ambazo wakiwa wanazicheza. Je, ni kipi hasa kitatokea? Ni timu ya taifa ya Kenya itafanikiwa kupata ushindi, ama ni timu ya taifa ya Qatar itafanikiwa kupata ushindi? Basi dakika 90 ndio mwanzo mchezo huo wa kibabe sana. Endelea kwa nasi kwa habari kemkem kuhusiana na masuala yote ya kimichezo na burudani. Asanteni kwa harini, bye. Kibu Online TV ni chaguo la wengi.